inatoka wapi? Madhabahu inatoka wapi? Wanaki wa umbande wangu, ni nani aliye juu yangu? Dana inatoka wapi? Madhabahu inatoka wapi? Nikiwa nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Dana inatoka wapi? Madhabahu inatoka wapi? Wanaki wa umbande wangu, ni nani aliye juu yangu? Teule, and you are Teule, yes, it is.